Wako watu wanaitwa wametekwa. Ama sijui labda tumerirahisisha hili neno utekaji. Wanaitwa au wanatekwa kweli? Hapana. Tumetoa majina, namna mtu alivyochukuliwa, mahali alipochukuliwa. Watu wanaita utekaji. Unajua utekaji ni abduction. Yani kwamba nimekuona mimi hapa, nimeona wewe. Kuna watu wamekuchukua hivi wamekimbia na wewe. Lakini mimi sijakuona, ila sijaona watu wakikuchukua wakakimbia na wewe. Lakini mimi naweza kumwambia huyu bwana fulani ametekwa. Kwa nini? Kwa sababu haonekani. Subiri, tutafika huko. Tutafika huko. Swala utekaji, usipotekewa mtoto wako au usipotekewa mume, fulani ametekwa na nani, gari imemchukua, hapana, hatumuoni. Kutokumuona mtu haimaanishi ametekwa. Wale missing persons huwa hawasemi they are abducted, wanasema they are missing. Kwa nini? You don't know where they are. That is not a new issue. Watoto wote wa mitaani hao tunaowaona wametoroka nyumbani, na maana wamejiteka hao, wanakimbia convenience, wana wazazi hao ukitafuta. Yuko mganga huku Singida, walikuta makaburi mangapi kwake? Wewe ni mwandishi unajua. Waliyakuta mangapi makaburi? Sikumbuki. Hukumbuki 12. Yale makaburi aliyokutwa pale, wako watu ambao walikuwa ni waendesha bodaboda. Sawa? Mtu na yeye huko wanamtafuta, ametekwa, amefanya nini? Makaburi yamekutwa pale. Wale watu iketokea kwamba yale makaburi hayakuwahi kukutwa, wale watu si bado wanaonekana wametekwa? Kutekwa ni pale mtu kuchukuliwa bila kujua kosa lako, na unaondolewa kwenye uhuru wako, na unaachiwa bila kuambiwa kwa nini unaachiwa. Huo sio ukamataji wa polisi, ni utekaji. Na ule utekaji unaosemwa, sura iliyoletwa sasa bungeni, sio kwamba ujadili hoja ya utekaji. Utekaji na polisi. Lazima uelewe. Mleta hoja alisema utekaji wa polisi. Mimi sina taarifa kwamba ni polisi ndio wanaoteka. Na yeye alileta kwa sura ya kwamba polisi ndio wanaoteka. Moja ya muhanga yupo ambaye anaendana na tukio hili linalotokea. Ameeleza alipelekwa Oysterbay. Mwamlima kijana alitekwa Mbeya. Ameeleza alikuwa akihifadhiwa kwenye vituo vya polisi mpaka kaenda kutupwa Igunga. Sasa bunge haliwezi kujadili hoja kama hiyo. Bunge lisifiche kukwepa wajibu kwa kutafuta mambo ya kiufundi. Hili ni jambo linalohusu uhai. Wewe uhai wa mtu unataka utaratibu gani? Kwa nini? Bunge linapojadili hoja lazima litoe maamuzi, na maamuzi yetu tunatoa kama maazimio. Na tukitoa maazimio tunaiagiza serikali. Haya, tukishajadili hoja kwamba polisi wanateka, tunawaagiza nini serikali? Wavunje polisi? Katika zawadi kubwa ambayo inalindwa kwa wivu mkubwa na taifa lolote ni uhai wa mtu. Na uhai sio wa jumla. Yaani Mtanzania mmoja ana thamani ile ile ya Watanzania milioni 60. Kwa hiyo kukitokeza tatizo au sitofahamu kuhusu uhai, inatupa haki ya kuacha shughuli zote na kuhoji tupate majibu. Wewe raia umejua kwamba ni polisi wanateka? Ametekwa Sativa Ubungo hapa. Ameeleza wazi kwamba alipelekwa Oysterbay, akakutwa Katavi, kapigwa risasi, katupwa porini. Kama kweli tuna mgogoro binafsi, mtu gani binafsi akuteke Ubungo akakutupe Katavi? Hiyo gharama nani achukue hiyo mtu? Wewe unadhani nani amehusika na tukio kama hilo? Kwani Oysterbay ni hotelini? Nani mwenye kile kituo cha polisi Oysterbay? Haya, tuje kwako. Ulisema una mifano. Taja mifano. Kuna mifano ambayo imezungumzwa ya watu ambao wamechukuliwa mbele ya macho ya watu. Saa 8 yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu. Azori Gwanda yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu. Kangui Ephraim yuko wapi? Mbele ya macho ya watu. Raia wanaona kabisa watu wanawachukua. Ni polisi wale watu? Sasa wapo ambao wanadai ni polisi. Wanadai. Hata wao wamesema wanadai. Manake ni tuhuma. Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi. Hana akili timamu. Yule kijana Mwamlima hana hata nauli yule ya kutosha kutoka kufika Uyole. Ajiteke kutoka Uyole, akajipige, afa akajitupe Igunga. Does it make sense? Ukisema watu wamejiteka kwa askari, tuonyeshe ulipeleleza vipi? Majina ya waliojiteka wako wapi? Na uliwachukulia hatua gani? Kwa nini waraise alamu na kutisha wananchi? Mimi nikuulize, tuangalie shambulio aliyojipa. Hivi Sativa kweli ajiteka ajipige bastola? Kwa nini wasimkamata Sativa wamwambie alete hiyo bastola aliyojiteka nayo? Yaani ujiteka ukajipigie risasi kule, kwa ana shida gani kwenda kujipigia risasi Katavi?
Uwezi kwenye swala la uhai ukatoa majibu ya jumla kama mtu ni matikiti yameuza kwenye mkokoteni kwamba yameuza nitanunua mengine. That is life. We investigate life, na tukiona life zinapotea kwa mtiririko, twende kwenye corona, appoint corona court ili tupate majibu. Kwa hiyo changamoto tunayopata ni kwamba tunatoa majibu mepesi kwenye maswali magumu. Uhai ndio zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kukupa. Kwa hiyo kwa taifa lolote lililostaarabika inalinda uhai wa raia wake kwa gharama zozote. Eleza uchunguzi wako, terms of reference ni zipi? Afande Muliro nilizungumza naye kuhusiana na hilo na akasema linafanya uchunguzi na alikuwa ndo mwisho wake. Tena kwamba Mwabukusi anauliza terms of reference za huo uchunguzi ni ipi na what is the time frame.